ya kufana. Na shughuli ya ukarabati wa barabara ya Isebania ya kilomita 172 imetatizika baada ya wakazi ambao wanaishi kando kando ya barabara hiyo kuanza kuchimba changarawe na mawe wanayotumia kutengeneza, wakidai kwamba kumepatikana dhahabu. Ujenzi wa barabara hiyo ambayo inaunganisha Kenya na Tanzania umeathirika katika mji wa Rongo kufuatia tukio hilo, baada ya wakazi kudai kugundua dhahabu kwenye changarawe katika kijiji cha Kowire. Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia na serikali ya Kenya na unatarajiwa kukamilika Disemba mwaka ujao. We are blessed today to have this mineral around with us. We thank the Aegis company, this Chinese constructing company, that have actually discovered that we have a lot of gold around. We thank them for that. Wananchi walienda huko wakaanza kuchimba penye wa China walijengea huko, alafu wengine wakaenda wakauza, wengine walipata 12,000, wengine wakapata 20,000. Kila mahali ni hiyo reef. Ukichimba kila mahali ni hiyo reef. Serikali watuachilie tufanye hii kazi. Tena tumembariki Mungu zaidi. Tena tunamuinua juu kwa maana Mungu ametupa mali hapa, mali ya kusaidia wananchi, kwa sababu hapa zamani ilikuwa imewekwa soko, lakini hatukujua ya kwamba kuna mali hapa. Na wenye baadhi ya watu wenye walishaka jana, kuna wenye walipata 50,000, 30,000 hivyo hivyo. Sasa iliangana na kiasi yako yenye ulichimba. So what we need to do, tunataka tuongee na wananchi wapatie Chinese time, watoe madam, alafu pia wananchi wawe na side nyingine ya kukota dhahabu. Saba tuzi kuwafukuza wako wengi, kila mtu ana njaa. Haya. Watu